jambo ambalo lilituleta leo hapa ni kuketi na nyinyi kama county government ya Taita Taveta na kujaribu kupata suluhu ama kupata jawabu ya mambo ya ushuru ambao unahusika na hizi lori ambazo zinalala kwetu hapa Maungu. Na ni jambo ambalo vile tunaelewa ya kwamba ni jambo ambalo kama county government tumekuwa tukijaribu kutafuta jinsi tutashirikiana wote. Na katika ili sisi kama serikali ya Taita Taveta County iweze kuwapatia huduma, lazima pia ule ushuru tuokote. Na najua hili limekuwa ni jambo ambalo limejivuta kutoka serikali za county ziundwe. Lakini mimi nashukuru sana, maana leo hii tumeketi na tumekubaliana ya kwamba katika ule ushuru tutaokota. Maana nyinyi ndio wale mnachunga yale zile lori ambazo zinalala huku, katika ile ada mnatoza ile 130% kuanzia inaenda kwa county government. Tutafanya hivi kwa miezi mitatu. Tutaanza kuanzia mwezi wa 7, si ndivyo tumekubaliana? Tutaanza mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Alafu kisha tutarudi tuketi tuangalie mambo yanaendelea namna gani. Najua kuna mambo ya ugonjwa huu wa corona ambao umetuadhiri kiasi cha kwamba hata zile lori ambazo zinalala Maungu zimepungua. Lakini na imani ya kwamba vile tunavyoendelea, na najua zile 30 days ambazo Mheshimiwa Rais alitupatia, najua baada ya hizo 30 days maombi yetu ni kwamba nchi itafunguliwa. Sisi kama county government ya Taita Taveta hatuokoti tu hiyo 30% alafu tunakimbia. Zile street lights ziko. Kwa hivyo mna haki sasa, kama hazifanyi ama imegongwa imeanguka, lazima mtatupigia. Mtanipigia, mtampigia Langat, muulize, bwana we, kuna ule ushuru tulikubaliana mmetumwa hapa na tunaona street lights hazifanyi ama zimeanguka. Ningeomba tuwe na mkutano na wale business owners hapa Maungu. Tuelezane ya kwamba sisi tunajua kwenye mlango ndio kwenye biashara. Huku nje ni mali ya county. So tutaelewana, tutaacha mita ngapi, alafu hiyo nyingine yote inakuwa ni parking slots za county ambazo nyinyi sasa mtakuwa mnachunga, si ndio hivyo tumekubaliana? Alafu tunagawana vile ushuru tumeelewa. Ile income iko within Maungu ni kwa sababu ya hii maroli ikisimama kwa hoteli, watoto wetu wanaandikwa kwa hoteli. Madereva wakiingia kulala kwa hizi lodgings, unakuta watoto wetu wanaandikwa. Kwa hivyo ni town nyingine inakuwaga very tricky, kwamba ndio naona nikisema ya kwamba ni majukumu yangu kulinda Maungu, kwa sababu zaidi ya familia 10,000 zinakaa eneo hili la Maungu town. Langu ni ombi ya kwamba tuweze kuungana pamoja nao, na vile wamekubali tuweze kuangalia ni sehemu gani zile zinaingia hizo maroli, tuweze kuzitengeneza kuhakikisha kwamba maroli mengi yamepaki kwa wingi. So mimi nitaomba wakati wanaendelea kulinda, endeleeni kufikiria jinsi gani tunaweza kupanua hizo mauwanja ili muweze kupaki mambo mengi.